Welcome family, welcome back to my YouTube channel. If you're new, karibu sana. Make sure to subscribe, you like and share. So guys, leo niwalete kitu muhimu. As you know, kama kuna mtoto kwanza, especially kama kuna mtoto, watoto wanapakaga kalamu kila mahali, kwa ukuta, kwa kiti. Kwa kiti nilishawaonyesha vile naweza toa kwa sofa, but now kwa ukuta yenye ilikuwa inanipa stress, nitaanza wapi, nitafanya nini? Imepakwa na tumeingia nyumba juzi tu, ikapakwa makalamu kila mahali. So guys, this is the thing, simple, just Colgate. Hata ukikuwa na sabuni hiyo omo yake na toothbrush ukitaka kubwa ama ndogo. Mimi nilitumia tu ndogo, sikuwa nayo, but unaweza tumia any. Bora ukue tu na toothpaste ama hiyo dishwasher nimeonyesha, ama sabuni. Hivyo tu unafanya, una mix nayo pamoja, inamaliza kila kitu. Imagine una scrub tu nayo hiyo brush yako, hiyo toothbrush, una brush nayo kwa ukuta na inaisha tu hivyo, na unapanguza na maji moto, hakuna rangi inatoka, hakuna kitu inatoka. Guys, I promise, please try and make sure you share, tell others to tell others. Please make sure you subscribe here, you like and share. See you guys, bye.